Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe, watu wa Mungu. Tunazidi kuwakaribisha katika ibada hii ya jioni ya leo kutokea hapa KKT Wazo Hili. Leo ni siku ya pili katika juma hili tukiwa na ibada zetu hizi za jioni. Na leo tuko na mchungaji kiongozi, mchungaji Kipoloza kutokea hapa Wazo Hili KKT, na tutaongozwa na kichwa cha somo ambacho kinasema umuhimu wa alama. Na somo hili tutaongozwa kutokea katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26, ambapo tutatembea nao katika somo hili. Nizidi kuwakaribisha wote kufuatilia ibada hii ya jioni kutokea hapa KKT Wazo Hili. Na kwa wale wote ambao wako karibu na kanisa, wanaweza kujiogea karibu sasa hivi ibadani, lakini kwa wale ambao wako mbali wanaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel ya KKT Wazo Hili. Nizidi kuwakaribisha, tuendelee kumtumikia Mungu wetu katika roho na kweli kutokea hapa usharikani Wazo Hili. Na kwa wale ambao watakaotembelea channel yetu, usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili ujumbe wa neno wa Mungu uweze kuenea ulimwenguni kote. Kwa hiyo niwakaribishe sana na Mungu awabariki. Nitakuwa salama. Niguse Yawe, niguse Yawe. Ukinigusa wewe, nitakuwa salama. Niguse, niguse. Ukinigusa Yawe, Yawe, Yawe. Moyo una ukuo, ukinigusa wewe,
kuwa na wewe moyo wangu wegusa moyo wangu nimefungua moyo wangu karibu nihudumie moyo wangu gusa moyo wangu moyo uko wazi unahitaji uingie mwokozi wangu moyo wangu wegusa moyo gusa moyo wangu moyo wangu moyo wangu moyo wangu moyo wangu moyo wangu gusa moyo wangu gusa ndani kabisa moyo wangu moyo wangu moyo wangu moyo wangu moyo wangu gusa moyo Mungu aseme na moyo wako. Kila mmoja ninatamani ufungue kinywa chako tena sahihi. Msi Mungu aseme na moyo wako. Hebu tuende mbele za Mungu kwa maombi. Takatifu Mungu wetu, Baba wa rehema, Baba katika jina la Yesu Kristo, litukuzwe na lihimidiwe jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya kusanyiko la watu hawa walioko nyumbani mwako wanaotamani kulisikia neno lako sasa. Ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako ukaseme na moyo wa kila mmoja. Ninasimama kinyume na kila mamlaka za adui, roho za vita, roho za kuzimu na kila mamlaka za yule mpinga Kristo, bae kazi yake wanikuzuilia mioyo isikusikie. Baba, ninainua kusajiko mikononi mwako nikiomba kwa Roho Mtakatifu wako, sema na moyo wa kila mmoja, sema na nafsi yake, muondolee kila mmoja hali ya kushindwa kukusikia, roho ya uchungu na kila vita vya adui, muondolee kila mmoja ile hali ya kutokusikia. Bari Roho Mtakatifu wako kaseme na nafsi ya kila moja, sema na kusajiko, sema na watoto wako, ninawaombea ule uwezo wa kukusikia, ninawaombea uwezo wa kukuelewa. Ninasimama kinyume na kila mamlaka za adui, mamlaka za mpinga Kristo. Ninasimama kinyume na kila roho za vita, madhabahu za kuzimu, roho za Freemason na kila hali za uganga na uchawi, na kila roho za ushirikina zenye kapo kawaida ya kuharibu fahamu za watoto wako, na kila alama walizowekewa katika mioyo na katika nafsi zao. Ninakataa kila kuhamishwa nafsi zao, ninakataa kila roho yenye kuhamisha nafsi za watu hao ili wasipate kulisikia neno lako. Ewe kuzimu, mamlaka za mapepo, ninautuma moto wa damu ya Yesu. Ndio, hakuna nafsi itakayohamishwa sasa. Ninazifungia nafsi za watu hawa madhabahuni pa Bwana. Acha neno la Mungu likapite kwa wingi. Ewe kuzimu, na madhabahu zako, uganga na uchawi, na kila madhabahu za waganga, ndio madhabahu za wachawi, madhabahu za kuzimu, ninawaambiza kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, kila nafsi haitahama nyumbani mwa Bwana. Ninawaachilia hawa madhabahuni pa Bwana wakalisikia la Mungu wao. Ninawaapiza kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila nafsi iliyoko mahali hapa, ninawakataa roho za usingizi na kila roho za uzito kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Roho ya usingizi na kila roho ya mapepo na wakataa, achilia nafsi zao. Takatifu na Mungu wetu, ninalitakasa kusanyiko kwa damu yako ya rehema. Ukaruhusu neno lako likapita katikati ya watoto wako sasa, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Alingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Alingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
makofi mbele za Mungu aliye hai. Igayo makofi ya sifa mbele za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Niko karibisha uketi katika uwepo wa Bwana Mungu wetu. Mungu awabariki waimbaji kwa utumishi wenu. Pigieni Mungu makofi kwa ajili yao. Mtukuzeni Mungu kwa makofi ya mashangilio kwa ajili yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya ibada ya jioni. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya juma ambalo Mungu ametupa tena ili kutafakari nyumbani mwake. Nitasoma neno kutoka Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya tano kuanzia msali ule wa kwanza imeandikwa. Ikawa mkutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha mkutano alichomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, toeka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao walioko katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata na washirika wa Simoni. Yesu na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Pamoja nami tena soma kutoka Isaya sura ile ya 43 na mstari ule wa 25 na 26 umeandikwa. Mimi na mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nikumbushe, narudia mstari ule wa 26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ni juma lingine tena ambalo Mungu ametupa kwa neema. Nilitegemea ujumbe huu tungeliuanza siku ile ya Jumapili, lakini kwa neema nikaupata wajibu nje ya mazingira ya kwetu. Nishukuru yule ambaye alinitangulia jana akihubiri kwa ibada ya asubuhi na jioni. Ni maombi yangu Mungu aendelee kumbariki kwa utumishi wake mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesoma maeneo mawili toka Injili ya Luka sura ile ya 5, lakini pia nimesoma kutoka Isaya sura ile ya 43 mstari wa 25 na ule wa 26. Na nimeweka kichwa pale kinachosema umuhimu wa alama au umuhimu wa kuweka alama. Nimelisoma neno ambalo nimekwisha kulianza, lakini habari ambayo nina uhakika wengi mnaikumbuka. Habari inayotukumbusha habari ya huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo, wakati ule akihubiri kando kando ya bahari ile ya Genesareti, kama maandiko yanavyotuambia. Na maandiko yanasema wakati Yesu akiwa anahubiri, kando kando yake kulikuwa na watu, miongoni mwao alikuwemo Petro, ambao hawa walikuwa wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Maandiko yanasema hawa Petro na ndugu zake wana wa Zebedayo walikuwa ni wavuvi baharini. Na katika usiku huu wakafanya kazi ya kuvua kwa usiku kucha. Maandiko yanasema hawakupata kitu. Ilifika asubuhi hawakuwa na kitu mkononi. Na wakachukua nyavu zao kama kawaida, wakaenda kwenye maji ili kuziosha. Wanaofahamu kazi za uvuvi au walioona wavuvi wakifanya watanielewa. Zile nyavu zikitegwa, kule ndani kuna vijiti, kule ndani kuna majani, kule ndani kuna mambo mengi mauchafu ya baharini. Wavu wa hauchagui. Na wanapomaliza kuvua, wanawatoa samaki wanaweka pembeni, na wanazichukua zile nyavu wanakwenda kuzisafisha, kuondoa uchafu ambao nyavu imebeba. Kwa hiyo wakawa kando kando wanaosha nyavu, lakini mioyo yao ikiwa imekata tamaa. Mahali fulani kasema maisha ya wavuvi yanategemea pato la kile wanachokipata majini. Na wengi wao ni kama vile nasema hawa vibarua wajenzi, ambao chakula chake cha siku kinategemea kazi ya siku. Akipata kibarua akalipo 10,000, 15,000, 20,000, anaitazama kama ndio chakula chake kwa ajili ya familia na kwa ajili ya utunzaji wa siku ile. Akikosa kazi, maumivu yake ni magumu. Kuna mambo mengi anayotafakari habari ya familia yake, kuna mambo anayotafakari habari ya maisha yake, lakini habari ya kula kwake. Na hawa maandiko yanasema walifanya kazi hiyo usiku kucha, hakuna walichokipata. Wakiwa wamechoka, wameinama kwenye bahari, wanaziosha nyavu, Yesu akatokea katikati yao. Maandiko yanasema Yesu akatamani kwenda ngambo ya pili ili kuifanya injili. Na anasema kando kando ya bahari kulikuwa na vile vyombo viwili, ambavyo kimoja kilikuwa cha Petro. Akamuita Petro, na alipomuita akamuomba ampeleke ngambo. Petro akambeba Yesu kwenye chombo chake bila maswali, akampeleka mpaka ngambo. Yesu akaihubiri injili, watu wakaokoka, watu wakafunguliwa, watu wakalisikia neno, watu wakasikia vingi ambavyo Yesu alitumika kwa siku ile. Miujiza ikatendeka kwa watu wengi, na matendo makuu ya Mungu yakatendeka katikati yao. Na baada ya hapo Petro akamrudisha Yesu mahali alipomtoa. Maandiko yanasema baada ya kuwa Petro amemrudisha Yesu, ndipo Yesu anamwambia Petro, tweka chombo chako paka kilindini. Wakati Yesu anamwambia Petro atweke chombo mpaka kilindini, kuna mambo mawili ya msingi
wale wa asubuhi mtakuwa mlinisikia. Jambo la kwanza, muda ambao Yesu anamwambia Petro aende akavue samaki haukuwa muda wa samaki, muda wa mchana. Wavuvi wanasema muda mzuri wa kuvua samaki ni usiku kwa sababu kuna giza, lakini muda wa mchana samaki wanaziona nyavu. Na kwa maana hiyo mvuvi akiwa anavua mchana ni kawaida anaotea, labda atapata kwa bahati, lakini muda ambao anategemea atapata samaki ni usiku, ndio muda wa kuvua. Yesu anawaambia kina Petro waende wakavue samaki mchana. Lakini jambo la pili, wataalamu wanasema kilindini siko mahali wanakotegemea kuona samaki. Mambo haya mawili yameyazunguka kina Petro. Lakini Yesu anapoambiwa, maandiko anasema Petro anamgeukia Yesu. Anamwambia, mwalimu, sikia, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Muda ambao tulitegemea kupata samaki, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata samaki, lakini muda huu ni kwa neno lako ndio tutavusha nyavu. Hatuendi kwa sababu ya mazoea yetu, hatuendi kwa sababu ya uzoefu, hatuendi kwa sababu ya jambo lingine, kwa sababu muda tunaochua na uzoefu wetu sio wakati huu. Tutatweka nyavu kilindini kwa sababu wewe Yesu umesema tuende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko anasema ndipo wakashusha nyavu, na zilipoingia baharini zile nyavu zikakamata samaki wengi, kiwango ambacho nyavu zilikataka kuchanika. Wakawaita na washirika wao waje kuwasaidia, wakapata samaki wengi kiwango kwamba wao na washirika wao mashua zao zikataka kuzamba baharini kwa sababu ya wingi wa samaki. Na baada ya samaki wale, ndipo maandiko yanasema Petro anafunguka ndani kwa muujiza wa samaki. Ndipo Petro anafunguka ndani, anagundua yuko na mtu asiye wa kawaida. Ndipo anasema Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Tangu alipoanza safari, Yesu anamuita Petro, ingia chomboni, twende amembeba Yesu kwenda chomboni. Yesu anapiga injili, Petro, ule mguso haukuwepo, isipokuwa nidhamu ya moyo wa Petro ndio iliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisikia nipungie mkono namna hii. Petro anamuitikia Yesu sio kwa sababu anamjua. Anamuitikia Yesu sio kwa sababu Petro ameokoka. Yes, Petro anatii neno la Yesu kwa sababu ya tabia yake ya kutii na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize vizuri. Petro anamtumikia Kristo sio kwa sababu anamjua. Wakati huu Petro alikuwa bado amjui. Lakini Petro anatumika kwa sababu ya nidhamu na tabia yake njema aliyozoea kutii na kufanya. Akambeba Yesu. Yesu akahubiri injili. Amemaliza kuhubiri injili, ndipo anamwambia Petro, weka chombo majini. Anakwenda navua samaki. Baada ya muujiza wa samaki, ndipo Petro anamtambua Yesu, anamuona kupitia muujiza wa samaki. Na ndipo anasema akainama mpaka miguuni pa Yesu, akasujudu, ndipo akamwambia, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Na ndipo Yesu anamwambia Petro, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki tena, bali utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatamani ninapoyazungumza maneno haya, na leo ikiwa ni siku ya kwanza
Petro anatii sio kwa sababu ameokoka. Kama nielewa nipungie mkono namna hii. Ndani ya kila binadamu Mungu amewekeza kazi zake. Na ndani ya kila binadamu Mungu amewekesha utumishi ndani ya watu. Na kila mtu amewekewa utumishi kwa majira, amewekewa utumishi kwa mahali pa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu. Na Mungu amekuweka kwenye maisha haya kwa sababu ya utumishi wa kwake. Wiki hii kila nitakachokizungumza, sizungumzi habari ya watu kwamba hao wameokoka au hawajaokoka. Ninazungumza habari zako wewe unayenifuatilia, ambaye ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Ya kama Mungu alipokuleta kwenye maisha haya, amekuleta kwa sababu anajua uko wajibu ulioko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena unisikie. Uko kwenye maisha haya kwa sababu Mungu amekuweka ili umtumikie. Na utumishi wa watoto wa Mungu mbele za Mungu wao haupo kwa sababu, nitumie lugha nyepesi ya sasa, kwamba wanatumika kwa sababu wameokoka. Tunatumika kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwenye maandiko yanasema maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila jema linalotendeka kwako linaacha alama ya kukumbukwa. Lakini kila ovu, kila baya linalotendwa kwako linaacha pia alama ovu ya kukumbukwa kwa ajili yako. Ninapozungumza habari ya neno ambalo nimetamani kulitafakari juma hili, umuhimu wa kuacha alama. Ninapozungumza habari ya alama, ninazungumza habari ya vitu ambavyo vinatunza kumbukumbu au vitu ambavyo vinatambulisha. Alama ni kitu kinachotunza kumbukumbu au kinachobeba picha ya utambulisho wa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisikia nipungie mkono namna hii. Ninapozungumza habari ya alama, ninazungumza habari ya vitu vinavyoweza kuacha au mambo yanayoweza kuacha kumbukumbu inayobaki kama utambulisho kwa habari ya tukio au jambo lilofanyika wakati fulani au mahali fulani. Kwa tunaposema umuhimu wa kuweka alama au umuhimu wa kuacha alama, alama kwenye maisha ya binadamu zina tabia ya kutambulisha yale ambayo binadamu ameyafanya. Lakini alama ambazo naweza ukatambulishwa katika mwili, lakini alama unazoweza kutambulishwa katika roho. Alama zinaweza kutambulisha uwepo, lakini zinaweza kutambulisha hata wakati haupo kwenye maisha eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna jambo ambalo unalitenda likalenga kutumikia ile nafasi ya Mungu kwenye maisha yako linalokwenda likafa bure. Lakini kila kitu unachokifanya kinaacha alama ya ule utumishi ambao wewe unaufanya katikati ya watu au katikati ya jamii ambayo Mungu amekupa kuwa katikati yake. Alama zina tabia ya kumtambulisha mtu, lakini alama zina tabia za kufanya mtu asife hata kama mwili utakufa, lakini jina lake halitakufa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo ambayo yanapotendeka yanabaki katika kumbukumbu za maisha ya watu. Nikifundisha asubuhi nilisema kiutazama msalaba kwenye madhabahu zetu wa Luteri. Kiuhalisia msalaba ulioko madhabahuni sio kwamba ndio msalaba uliomtundika Yesu, lakini ni alama ya msalaba ambao Bwana wetu Yesu Kristo alitundikwa. Tunapoutazama msalaba huu unabeba kumbukumbu
ya mambo ambayo yalitendeka. Kwa Waluteli ukiutazama huo msalaba mmoja unabeba kumbukumbu ya kwamba wokovu wetu ni gharama. Yuko mtu aliyekubali mateso, na kwa njia ya mateso ya msalaba ya mauti sisi tulipata kuokolewa. Msalaba unatukumbuka gharama ya wokovu, unatuelekeza toba. Bwana Yesu asifiwe. Unatukumbusha thamani ya wokovu wetu. Lakini unapotazama msalaba una upande wa pili, unatuonyesha nguvu ya ushindi. Tunao ushindi kwa sababu alipanda mtu msalabani, akajitoa kwa sadaka, akafa. Alipofufuka ni kwamba hata vilivyokufa vyote tuna uhakika kwamba vina uwezo wa kufufuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, unapoutazama msalaba haubaki kukuonyesha uchungu wa mauti ya Yesu ukaishia pale. Lakini msalaba unakuonyesha pia ya kwamba aliyepanda msalabani hayupo. Hayuko msalabani wala hayuko kwenye mateso. Alipita kama njia, na mwisho wa mateso yale, kila ambacho kiliteswa pamoja naye na kila kitakachoteswa naye pamoja naye, hata sasa kina uhakika wa nguvu ya uzima pamoja naye. Kwa sababu hakuishia kwenye mateso, hakuishia kwenye kufa, lakini alifufuka tena. Hayuko msalabani, na ndio maana msalaba uko tupu. Hayuko tena msalabani, lakini yuko hai. Ikiwa hayuko msalabani, maana yake hata wewe hautabaki msalabani. Hata kama unapita kwenye changamoto, unapita kwenye mateso, hautabaki msalabani. Lakini unao uhakika, ikiwa ni mfuasi wake yeye, na wewe utafufuka tena, na nguvu ya Mungu aliye hai itakurejea katika jina la Yesu Kristo. Alama inatupa kumbukumbu, lakini sio kumbukumbu inayobaki kwa kumbukumbu, lakini ni nguvu ya kumbukumbu inayoishi hata itwapo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapozungumza habari ya umuhimu wa kuweka alama, Petro, alama ya utumishi wake haikuanza kwa sababu Petro ameokoka, haikuanza kwa sababu Petro anamjua Yesu. Ilianza kwa sababu ya nidhamu ya Petro kutumika. Ninarudia hapo leo ikiwa ni siku ya kwanza. Unatumika, ajenda ya kwanza sio kwa sababu umeokoka. Unatumika kwa sababu wewe ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama unielewa nipungie mkono namna hii. Na watu wanaendelea kuuliza, mchungaji anaongea nini? Narudia tena. Unatumika, ajenda ya kwanza sio kwa sababu umeokoka. Unatumika kwa sababu uko mpango wa Mungu wewe umtumikie. Alama ya utumishi wako haianzi kwa sababu ya wokovu wako, inaanza kwa sababu ya tabia ya kumjua Mungu na kutamani kumtumikia. Tabia yote njema inayoonyeshwa, tabia yote njema iliyo katikati ya watoto wa Mungu inaacha alama za kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Petro anapata neema ya wokovu. Petro anapata neema ya kupanda daraja, sio kwa sababu alimjua Yesu, lakini kwa sababu ya tabia yake ya utii. Yesu alipomwambia Petro, ninataka kwenda ng'ambo, Petro akamwambia, twende mzee. Yaani kwa naisoma hii mpaka naogopa. Petro amembeba Yesu akampeleka kwenye huduma pasipo kumjua. Anakuja kumjua baada ya muujiza wa samaki. Lakini nini kilichomfanya Petro akakutana na muujiza wa Yesu Kristo? Ni roho yake ya utayari. Alipokubali kumbeba Yesu, akampeleka mpaka ng'ambo, akatumika kama chombo kiteule. Kikatumika kama chombo cha Yesu. Na Yesu alipomtumia Petro, hakumwacha kama alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unielewa nipungie mkono namna hii. Ninarudia kwa mara ya tatu kabla sijapiga hatua kwenda mbele. Ninarudia tena.
uhusiano wa Petro na Yesu haukuanza kwa sababu Petro anamjua Yesu. Ulianza kwa sababu ya tabia ya nidhamu ya kusikia na kutenda. Petro anaambiwa na Yesu, nipeleke ngambo. Petro angeweza kusema nimechoka. Petro angeweza kusema siwezi kufanya Bwana. Nimeshatumika usiku kucha na sasa nimechoka. Hebu ita wengine. Petro hakusema sikujui. Lakini jambo la kwanza, Petro alitii akatumika. Na kwa sababu ya kukubali kuwa chombo, alipokubali kutoa mali yake itumike kwa ajili ya Yesu Kristo, na ndipo mlango wa kuhama daraja moja kwenda daraja nyingine ulipotokea. Narudia tena, mlango haukupatikana kwa sababu Petro alikuwa ameokoka. Mlango ulikuwa umepatikana kwa sababu ya tabia ya Petro ya kutii na kutubika. Ninapozungumza maneno haya, umuhimu wa kuweka alama. Kuna watu wengi wako tayari kutumika kwa sababu wanajua watakachokipata kwa wale wanaowatumikia. Ukimwambia ajenda yote atakwambia nitapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Swali ambalo kwa Petro halikuwa la kwanza. Kwa Petro ni baada ya kuwa ametumika, amepanda daraja, ameendelea kutumika, ndipo akaanza kutafakari. Na mwisho ndio akamfuata akamwambia, mzee sikiliza, tumeacha vyote, tumekufuata, tutapata nini? Swali la Petro tutapata nini halikuwa la kwanza. Alipoambiwa Petro, chukua mashua, nipeleke ngambo, alikwenda. Alipofika Petro akaambiwa, acha vyote, utavua watu, akaenda. Akiwa katikati ya utumishi, ndipo Petro anauliza, sasa mzee, tumeacha vyote, tumetii, tukasikia, sasa tutapata nini? Ndipo anaambiwa Petro, sikia, hakuna aliyenitumikia atakayepata hasara. Anayo hazina mbinguni, lakini katika ulimwengu huu mara mia. Hakuna hasara kwenye kunitumikia. Kila aliyenitumikia amepata faida. Hakuna utumishi ambao watu walimtumikia Mungu akawaacha waone hasara. Ninarudia hapo. Hakuna maisha ya kujitoa kutumika kwa ajili ya wengine ambayo yataachwa yateketee na kupotea. Lakini kila alama ya utumishi ambayo mtu anatumika mbele za Mungu ni alama zinazobaki kama kumbukumbu kwa habari ya maisha ya watoto wa Mungu. Ni alama ambazo zinabaki zinazokupa ujasiri. Kuna majira ambayo utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kutoa mfano mmoja nikiwa hapa, nadhani bado mgeni kabisa. Kasema kuna mtu mmoja ambaye ni mtoaji, ni yule mtoaji paka unajua ni mtoaji. Na Mungu amembariki. Lakini katikati ya baraka zake hajasahau kumtumikia Mungu kwa vipawa vyake. Ni mtu ambaye kanisani kutamkwe kitu amefanya. Ni mtu ambaye kabla hakujatamkwa kitu amefanya. Hata kuna wakati fulani alikuwa anapita kwenye changamoto yake fulani, akanijia akaniambia, mchungaji, nina, alikuwa na kumbukumbu yake ya miaka fulani ya ndoa. Nikaenda, na tulipokuwa katika ile hafla tuko wachache tu, akasema, nina jambo ambalo nataka kusema na Mungu, lakini mchungaji, hebu niambie kwa habari ya pale kanisani, kuna kitu gani hakipo ambacho ungetamani nikinunue, lakini ndio itakuwa sadaka yangu kwa ajili ya jambo langu hili. Nikawa kama mtu aliyepewa mtego. Nikajiuliza niseme kitu gani. Nikaangalia, nikampimia, nikamwangalia, nikasema hivi niseme nini? Labda nikisema zaidi, nikisema kidogo, yani mimi nikaanza kupata shida kibinadamu, lakini yeye amenifungulia. Na wakati huo tulikuwa na shida ya mashine.
Baadaye kuna sauti kanisemesha nikasema mashine amplifier. Akaniambia ya kiasi gani? Nikamwambia labda ukanitasaidie kujaribu, akaambia no, mchungaji nataka kusikia kutoka kwako, niambie leo. Nikamwambia amplifier ziko nyingi, kuna za milioni 2, milioni 2 na nusu, ziko za milioni 3. Akanambia basi mimi nitanua ya milioni 3 na nusu. Nikamtazama nikaogopa. Na alikuenda akainunua, aliagiza nje, ikaja amplifier safi, na akafika mahali akaja akanikabidhi li amplifier kubwa. Mchungaji, sadaka yangu ni hiyo, lakini endelea kusema na mko habari ya 1, 2, 3. Ni mtu ambaye amefanya vitu sio kimoja wala sio viwili, kwa watu binafsi lakini kwa kanisa. Iko siku iliyokuwa haina jina, mama yake mzazi aliugua kipindi kile corona imepamba moto, kipindi kile corona imeshika kasi, mama yake mzazi akaugua, na dalili zote alizokuwa naumwa ilionekana ni corona. Ni mama aliyekuwa kwenye koma, ameugua, yuko kwenye koma. Akasafiri mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani akamwona mama yake, mama amekwisha. Ni yule ambaye wanamtegemea sasa au dakika kadhaa, hawezi kula, hawezi kufanya chochote. Ninashuhudia ushuhuda huu madhabahuni pa Bwana. Akachukua simu yake akanipigia, piga piga na wewe, simu haikupatikana. Kwa hiyo amevurugwa, amechanganyikiwa, anamtafuta mchungaji wake ambaye alikuwa ni mimi, ili sasa anishirikishe nipate kuomba. Na alikuwa anatamani alitumie tiketi ya ndege nikimbie mara moja tukafanya maombi kwa ajili ya mama yake. Piga simu, piga na wewe, sipatikani. Hata akili ya kusema amwambie mtu, nenda akamwambie mchungaji, ikapotea. Moyo ukauma, ukaleta shida, akateseka na muangalia mama hivi, yuko kwenye koma katika hali ya kufa. Anasema kitu cha kwanza kilichokuja kwake ni sadaka alizotoa. Anasema alimtazama mama yake hivi akiwa kwenye koma, akamwambia Mungu, hata kama wengine wanaugua na kufa, lakini kwa habari ya mama yangu mimi, kwa habari ya mama yangu, kumbuka sadaka nilizokutolea. Anasema alizitaja kwa majina, hata mashine aliyonunua kanisani ya milioni 3 na nusu alitaja kwa majina. Kumbuka ile mashine iliyoko kanisani, kumbuka nilipotoa, kumbuka. Akaeleza, akaeleza, akasema, akakumbusha. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao sadaka za mwanamke yule ninazo nyumbani kwangu, na mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo akataja na kusema, kumbuka nilivyofanya na kwa mchungaji wangu, kumbuka kwa sababu ya hiki umesema nikukumbushe, mama yangu hastahili kufa. Alimkumbusha Mungu kwa habari ya alama ya sadaka zake. Wakati ambao anapiga simu mchungaji haonekani, hapatikani, mahali ambapo angetumaini labda mchungaji amsaidie kuomba, lakini mchungaji hakupatikana. Lakini anasema aliinama akasema na Mungu kwa habari ya sadaka ambazo amezitoa, akazihesabu kwa majina yake, akazitaja, na mwisho akasema kwa sadaka hizi anamwambia Mungu ya kwamba, sikia, umesema nikukumbushe, mama yangu hastahili kufa. Nasema aliomba, akaacha maombi yake pale, akatoka, akamwacha mama, akaenda chumbani kwake, akakesha katika kuomba. Alipokwenda asubuhi akamkuta mama yake, sio yule aliyemwacha usiku, hayuko kwenye koma, mambo yameanza kukaa sawa. Na baadaye mama akaomba mtori, kwenye safari mama akainuka, na baadaye mama ni mzima mpaka hivi ninavyozungumza. Na ndipo sasa baada ya siku kama 3-4 ndipo akili inafunguka, ananipigia. Ananipigia sio kwamba mama yuko kwenye koma, ananipigia kunipa ushuhuda ya kwamba mama ni mzima.
akaniunganisha na mama kwenye simu. Tunaongea, mama anasema, mchungaji, ilikuwa nife nipotee. Nilikuwa nakufa lakini Mungu amenirejeshea uhai. Nilikuwa nakufa kwa sababu hata madaktari walishakata tamaa. Na wakati ule hakuweza kupeleka hospitalini, wengi walikuwa wanaogopa. Hawakupeleka, alibaki nyumbani. Wamekaa wanasema ukipeleka hospitalini ndio amepotea. Muache nyumbani. Kulikuwa na maelezo mengi mengi mengi. Lakini katikati ya wengi waliokufa, yeye alirejeshewa uhai. Na yule dada anasema, mchungaji, ninamshangaa Mungu kweli. Mungu amenitendea haya. Nikamtazama nikamwambia, sikia, iko pointi ambayo haitakuwa wewe na watu, itakuwa wewe na Mungu. Ninapozungumza habari ya umuhimu wa kuweka alama, Mungu anasema na Yakobo katika kitabu kile cha Isaya 43:26, unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Una ujasiri upi wa kusema na Mungu? Una jambo gani ambalo unaweza ukamkumbusha Mungu kwa habari ya utumishi wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa umenielewa, nipungie mkono namna hii. Ninarudia tena kusema na wewe. Ninapozungumza umuhimu wa kuweka alama. Kuna mtu mmoja akasema, ogopa sana kuishi mahali kama upepo. Ogopa sana kuishi mahali kama pumzi. Kwa sababu pumzi hii, hewa hii, ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu, lakini haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inarudia tena. Kuna mtu mmoja akasema, ogopa kuishi mahali kama pumzi tunayovuta. Ina umuhimu sana kwenye maisha ya watu. Haionekani, haikumbukwi. Haikumbukwi sio kwa sababu haina umuhimu kwenye maisha ya watu. Haikumbuki kwa sababu haionekani kwenye alama za maisha ya watu. Anapozungumza hilo, nakumbuka kuna mkuu wetu mmoja wa mkoa miaka fulani, mkoa wa Dar es Salaam hapa. Aliwahi kualikwa kwenye harambee pale Kariakoo Sharikani, na mimi nilikuwa kijana wa pale. Yule mzee aliposimama akasema maneno haya, aliulizwa kwanza, kwa sababu kwanza hakuwa Mkristo. Jambo la kwanza, hakuwa Mkristo. Lakini alipoalikwa kwa Waruteri pale Kariakoo alikwenda. Na alipokwenda yeye mwenyewe akajitangulia. Akasema watu wengi wanajiuliza kwa nini mimi nikialikwa kila mahali nakwenda. Akasema siendi kwa sababu tu mimi ni mkuu wa mkoa. Lakini nakwenda kwa sababu baba yangu aliwahi kunifundisha, akasema, mwanangu, naogopa kutaja jina. Kwa sababu pia mzee yule anakaa wazo hili hata sasa. Akasema baba yangu mzazi alinifundisha ya kwamba, mwanangu, kila mahali unakokwenda chima shimo, halafu panda mgomba ndani yake. Kila mahali unakokwenda chimba shimo, panda mgomba ndani yake. Mgomba utakaopanda kama hautakula wewe, watakula wengine watakaokuja baada yako. Anasema lakini mgomba utakaopandwa ni alama ya kukumbukwa kwako. Kila atakayevuna mgomba ule wa ndizi atasema, abarikiwa aliyeupanda mgomba huu, kwa sababu utamfaa wakati wa shida yake. Na kwamba hata wakati haupo, lakini alama ya mgomba ule kila siku utakumbukwa. Anasema watu watakubariki kwa sababu mema uliyoyaacha yatawanufaisha wengine, na kila atakayesimama katika mema yale atakutamkia baraka. Kama hazitakukuta wewe, zitakuta uzao wako. Kaubenielewa, nipungie mkono namna hii. Kwa hiyo akasema, niko kwenu leo sijaja kwa sababu nyingine, nimekuja kwa sababu baba alinifundisha. Mahali popote unapokwenda, chimba shimo, panda mgomba, akimaanisha mgomba lazima utaota. Anasema utakapoota, hata kama hutakula wewe, watakula wanaofuata. Na kwa kila atakayekula atatamka maneno ya kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na mimi leo nimekuja kwenu, nimekuja kuchimba shimo nipande
mgomba, kwa sababu kile mtakachokifanya naamini ya kwamba nitakumbukwa na mtaendelea kunisimulia hata kwa siku zijazo. Na mimi nashangaa wakati nazungumza alama, yule mzee nikamkumbuka kwenye ufahamu wangu. Na mimi nimemsimulia, halafu neno langu ni hili, na Mungu amkumbuke na kumbariki kila itu hapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ninapozungumza habari ya umuhimu wa kuweka alama, hakuna jambo unalolifanya jema litakalokufa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawatazama watu waliohusika kwenye kujenga jengo hili la watoto. Juzi nikapokea ugeni kubwa tu. Nini anasema, mchungaji, tumesikia simulizi zenu, yale mliyoyafanya. Tumekuja ili kujifunza kutoka kwenu. Nikawakaribisha, wakalitazama jengo la watoto, na wakilitazama akasema, mchungaji, wabarikiwe washirika wako sana kwa sababu ya kazi kubwa walioifanya. Wabarikiwe washirika wako kwa kazi walioifanya. Huwezi kuelewa yale maneno anayotamka yalivyo na thamani kwa wale walijibidisha wakajenga hilo jengo. Huwezi kufahamu thamani ya yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usiaone leo, lakini kwa wakati wake utayaona kwenye maisha yako. Ndio maana kuna mahali watu wanakwenda, wanafika mahali wanauliza, mchungaji, yani nimeshangaa, unajua katikati ya watu kuna mmoja akaniambia, katikati ya watu miangapi wale sikumbuki, kama alitaja 300, akaniambia tu wamechaguliwa watu 4 katikati yao na mimi eti ni mmoja wapo. Nikamwambia, Mungu hawezi kukupungukia. Hawezi, kwa sababu Mungu ana tabia ya kuwakumbuka watoto wake. Kwenye kitabu cha Isaya, narudia, 43:26, anasema unikumbushe tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki. Una jambo gani ambalo una ujasiri wa kumwambia Mungu juu ya maisha yako nyakati ngumu zinapokuja mbele yako? Kuna kitu gani ambacho unakikumbuka kwenye maisha yako unachoweza kusema mbele za Mungu kwa ujasiri ya kwamba hiki ndicho, Mungu, ninakukumbusha na ukatende kwa ajili yangu? Ninapozungumza habari ya alama, narudia, sizungumzi habari ya maisha ya watu ambao wanasema sisi tumeokoka peke yake. Ninazungumza habari ya maisha ya watoto wa Mungu kwa ujumla wake. Mgeuke jirani yako muulize, kuna jambo gani Mungu atakukumbuka? Sasa kuna watu wengine wanaogopa hata kuwageukia majirani zao na kuwauliza. Mgeuke tu jirani yako muulize, kuna jambo gani Mungu anakukumbuka? Wewe ndugu, mgeukie jirani yako muulize, kuna jambo gani Mungu anakukumbuka? Wapendwa, ninapozungumza habari ya alama, kuna mambo ambayo Mungu akikupa neema ukayatumikia, hata ukiwa kwenye maombi yako binafsi uchocholoni, unaweza kukesha usiku kucha, una neno la kumwambia Mungu. Nyakati ngumu zinapokuja mbele yako, na kama Mungu amesema unikumbushe tuhojiane, unapoweza kugusa ukaacha alama kwenye maisha ya watu wengine, unao ujasiri moja wa kumwambia Mungu akukumbuke. Lakini haibaki ujasiri, una ujasiri ya kwamba wako watu wengine wanaweza kusimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema alama zina tabia ya kumtambulisha mtu. Alama zina tabia za kumfanya mtu akae kwenye kumbukumbu ya kwake, lakini kumbukumbu ya mioyo ya watu wengine. Alama zina tabia, hata ukiwa umelala mauti, hautakufa, mwili wako utalala, lakini nafsi yako itaongea na itakumbukwa kila itoapo leo. Alama za matendo ya maisha yako zinaweza kukubariki wewe na uzao wako, zinaweza kukulaani wewe na uzao wako. Kuna alama gani zinazoongea kwenye maisha yako? Leo siku ya kwanza nazunguka hapo, sitaki kutoka nje.
Ningeweza kukuambia alama nyingi ambazo tutazijadili kwenye maisha. Alama za kina Dorcas ambao hata walipokuwa wamekufa, wako watu walipiga kelele, wakamdai Mungu kwa ajili ya kina Dorcas wakafufuka. Ziko alama za kina Cornelio ambao walifanya kama kwa Bwana, sio kwa sababu wameokoka, lakini kwa sababu walimchua Mungu anayemtumikia. Wakatumika kwa adabu, lakini alama za maisha yao zikamshurutisha Mungu na Mungu akatenda kwa ajili yao. Kuna alama gani inayozungumza juu ya maisha yako ambayo una ujasiri wa kumkumbusha Bwana wakati wa nyakati ngumu zinazopita kwako, ili Mungu afanye kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena, kuna alama gani inayozungumza juu ya maisha yako inayokupa ujasiri wa kufungua kinywa chako na kumkumbusha Bwana kwenye maisha ya kwako? Kwa kiwango gani umegusa maisha ya wengine? Kwa kiwango gani wako watu wanapokukumbuka wanakuombea? Watu wanaguswa na vitu gani kwenye maisha ya kwako? Kuna vitu gani ambapo watu wanapokukumbuka au wanapovikumbuka wana nafasi ya kusema kwa ajili yako? Kuna watu wengi wanaoishi kwa ajili ya maombi ya watu wengine, hawaishi kwa sababu ya maombi ya kwao. Ungelitamka kwa namna unavyoweza kuomba, wakati mwingine hata kuchua kuomba hawawezi. Lakini wako watu ambao wanaishi kwa maombi ya watu wengine, wakiinuka mahali walipo hawajaacha kutamka majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna bwana mdogo mmoja, sikumbuki ilikuwa ni juma ngapi hivi, naomba mnisaidie, ile siku ya kina baba ilikuwa lini? Nadhani ilikuwa juma lililopita. Nikalikuta li message kwenye simu lirefu, nikaliangalia, bwana mdogo mmoja ameandika, anasema ukimuondoa, yani anamtaja jina baba yake mzazi, ukimuondoa baba yangu mzee fulani, anasema aliyesimama pembeni yake ni mchungaji Kiporoza. Anasema leo sikiwa ni siku ya wababa, nadhani alitamka neno hilo. Anasema ninakuombea kwa sababu maisha yangu yako jinsi yalivyo kwa sababu yako. Akasema ninakuombea maisha marefu. Ameweka maneno pale. Kila wakati huwa narudi nasoma ile message, nainuka naambia Mungu nakushukuru, maana nilifanya kama kwako, lakini umeninulia watu wanaomba kwa ajili yangu. Nikaisoma ile message, ikaugusa moyo wangu. Ishi katikati ya watu wengine. Ninapoleta somo hili kwa ajili yako, ninatamani uelewe ya kwamba Mungu anatazama moja, na utazama moyo ulio tayari, lakini anaitazama tabia inayotenda sawa na makusudi ya kwake. Nikitazama kwenye Biblia, ninajiona kama maneno yanakuja baadaye sana, lakini shuhuda za aina ya maisha watu walioishi yamebeba nguvu kubwa katika kudhihirisha yale makusudi ya Mungu katikati ya maisha ya watu. Ndio maana Laisa, na kuna mahali ukafikiri
hivi kwa nini fulani, mbona tunamuona ni mwenye dhambi? Tunaelewa kabisa dhambi zake ziko wazi, lakini Mungu anamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hata ungeulizwa leo kwa habari ya mtu fulani, ungesema alipaswa atakufa kwa sababu ya aina au mambo yanayoonekana kwake. Lakini unashangaa, badala ya kufa yeye, wanakufa wale ambao usingefikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno wanipungie mkono namna hii. Ni kwa nini somo hili sio tamu sana kulisikia, lakini zuri sana kujifunza? Umewekwa kama mtumishi wa watu wengine. Umewekwa na ndani mwako uko utumishi wa kumtumikia Mungu. Na utumishi wa Mungu uko namna mbalimbali, namna ya kutumika. Na unapokuja kwako alama za yale unayotumikia, imejenga nguvu kubwa katika wewe kuyaona mapenzi ya Mungu katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapolizungumza neno hili jioni ya leo, maandiko yanasema Yesu akamkumbuka Petro, akaikumbuka na ile mashua, na mwisho wa safari ndipo anamwambia Petro, hautavua samaki tena, lakini wewe Petro utakuwa mvuvi wa watu. Hautakuvua samaki tena, utakuwa mvuvi wa watu. Akahamishwa kutoka nafasi moja, akapelekwa kwenye nafasi nyingine ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Akaondolewa kutoka hali ya kuwa mvuvi wa samaki baharini, akapewa heshima ya kuhusika na maisha ya wengine. Ninapolisoma neno hili, ni maombi yangu madhabahuni pa Bwana ya kwamba Mungu akukumbuke na wewe kwa uweza wa jina lake kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema Mungu akumbuke na alama zako kwa jinsi ulivyomtumikia. Ninasema Mungu alikumbuke na jina lako kwa kadri ya utumishi wako mbele zake. Asiache alama iwayo kufa, lakini Mungu akukumbuke majira haya kwa uweza wa jina lake kuu. Ikiwa Mungu alimkumbuka Petro, akamtoa kwa mvuvi wa samaki, akamuinua na kumpandisha cheo, ninasema machila haya Mungu akukumbuke wewe kwa alama ya utumishi wako mbele zake. Pigie Mungu makofi ya shangwe. Asikupungukie Mungu Mwenyezi, wala asipungukie alama za utumishi wako mwema. Lakini Mungu akumbuke na sadaka yako, na Mungu ayakumbuke matendo yako mema kwa ajili ya watu wengine. Ulipomhudumia mnyonge na dhaifu yule, Mungu aikumbuke sadaka yako kwa utukufu wa jina lake. Inasema ulipoweka ukatumika kwa ajili ya watu wengine, ukalinda heshima zao, ukalinda hadhi zao, ukawatetea mahali popote, jioni ya leo Mungu akukumbuke wewe kwa uweza wa utukufu wake. Nasema kila alama ya sadaka zako kwa ajili ya madhabahu ya Mungu aliye hai, maombi yangu leo ni haya: Mungu akukumbuke kwa uweza wa jina lake kuu. Simama mbele za Bwana. Ikiwa Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya, unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki, yako mambo mengine yamefichwa machoni pako wala hukumbuki, yako matendo mema ambayo umetumika na wakati mwingine amefundikwa hata jioni hukumbuki namna ambavyo uliwahi kutenda. Wakati mwingine kwa sababu ya machozi unayopita nayo, wakati mwingine kwa sababu ya vita unavyopita navyo, lakini wakati mwingine kwa sababu ulitumika kama kwa Bwana, haukutumika kwa ajili ya heshima ya kibinadamu. Lakini Mungu anasema unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ninatamani leo tunapolianza somo, litasafiri katika kibadi wiki mbili, lakini leo tunapolianza somo madhabahuni pa Bwana, ninatamani sana neno lako moja kubwa, uinue kinywa chako mbele za Mungu jioni ya leo na umsi Mungu hata kwa yale yaliyofichika, Mungu na akukumbuke. Kuna vitu vimetendwa kwako na wakati mwingine la sio kwako, hata kwa waliotangulia, vinavyobeba historia,
vinavyobeba mambo makubwa kwa ajili ya maisha yako. Lakini kuna mahali unapita wala hukumbuki. Ninatamani jioni ya leo Mungu akukumbuke kwa kila jema ulilolitenda. Mungu azikumbuke na sadaka zako. Mungu aukumbuke na utumishi wako. Lakini kila mahali ulipopungua, tafuta rehema mbele za Mungu. Na tafuta Mungu akufungue kutoka ndani, akuwezeshe ili upate kulitumikia kusudi lake. Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Usinipite Yesu, unapowazuru wengine naomba usinipite. Unikumbuke usinipite. Mnyonge huyu, dhaifu huyu, unikumbuke. Watoto hawa, wa mama hawa, unikumbuke. Kila mmoja na haja yake, unikumbuke. Wamekuja mbele madhabahu yako, unikumbuke. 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 Natamani jambo moja tu jioni ya leo. Ikiwa Mungu amesema unikumbushe, tuhojiane. Ukiwa umeikamata sadaka yako mkononi, wewe ndiye unajua unatamani kuhojiana nini na Mungu.
Wewe ndiye unajua unataka kumwambia Mungu nini. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaianza safari ya semina hii pana na semina hii ndefu. Ukiwa umeishika sadaka yako mkononi, ninatamani kinywa cha kila mmoja kipate nafasi ya kuinuka na kusema na Mungu madhabahuni. Ninatamani kila mmoja upate nafasi ya kufungua kinywa chako na kuzungumza na Mungu. Kwa yale usiyoyakumbuka, mwambie Mungu akukumbuke. Lakini katika yale ambayo unayakumbuka, hebu sema na Mungu. Katikati ya madai yako na katikati ya mahitaji yako mbele za Mungu, inua kinywa chako, umeikamata hiyo sadaka, inenee madhabahuni pa Bwana. Tamani Mungu akukumbuke na tamani Mungu akutendee. Hebu fungua kinywa chako mbele za Mungu, sema na Mungu juu ya madhabahu yake. Takatifu Mungu wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kusanyiko la watu hawa walioinuka juu ya madhabahu ya kwamba Mungu unawajua, wamekamata na sadaka zao na wanatamani kusema nao. Ukasikia haja za mioyo yao kuombapo madhabahuni pako. Baba, ukawatendee, ukafungue masikio yako ya mbinguni, ukawasikie watoto wako. Inua vinywa vyao, kapokee maneno ya vinywa vyao kwa damu yako Yesu. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimeinua sadaka yangu na moyo wangu madhabahuni pako. Yesu, ninakusi ukanikumbuke kwa alama za utumishi wangu. Ukanikumbuke Yesu kwa alama ya matendo niliwatendea wengine, matendo yaliyobeba. Ukanikumbushe kila alama zilizosahaulika mbele yangu. Ninapita kwenye nyakati za uhitaji, ninapita kwenye nyakati za kutamani kukuona Mungu ukizungumza kwenye maisha yangu, ukizungumza kwenye kazi yangu. Leo Yesu, sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu kwa jina lako Yesu. Hebu fungua kinywa chako, endelea kusema na Mungu ukiwa umeikamata sadaka yako madhabahuni pa Bwana. Sitamani kuomba kwa ajili yako, ninatamani ufungue kinywa chako na useme na Mungu juu ya madhabahu yake. Hebu fungua kinywa chako mbele za Mungu, sema na Mungu juu ya madhabahu yake. Wewe ni Mungu mwenye rehema, Mungu unayesikia. Wewe ni Mungu unayetenda katikati ya watoto wako. Ukatazame mioyo ya watu hawa kuombao, ukatazame na maumivu ya nafsi zao, lakini ukatazame na mahitaji yao mbele zako. Unafahamu maumivu yao na mahitaji yao mbele zako. Tazama Mungu anavyokuomba juu ya madhabahu yako. Na Baba, ninakusiwa la usinyamaze kimya, ukasikie maombi ya watoto wako. Wako hawa wanaokutafuta kwa ajili ya kazi, Baba, ukaonekane katikati yao, katikati ya kila alama za utumishi mwema mbele zako. Ukawakumbuke, maana umesema unikumbushe na tuhojiane. Ukawatazame katika kila utumishi na alama ya matendo mema waliokutendea. Uzikumbuke na sadaka zao, ukakumbuke na walipowategemeza wengine, walipohusika kwa ajili ya wahitaji wako wale, walipo tetea hata heshima ya watu wengine, ambapo hawakushiriki katika vikao vya hila wala hawakuharibu heshima za wengine. Baba, walikubali kuchafuka, walikubali kuchukiwa kwa sababu jina lako lipate kuinuliwa, ili wapate kulinda maisha wengine. Ukawakumbuke hawa juu ya madhabahu yako, walipotoa sadaka zao, walipotoa fedha zao, walikubali wao wapate kushinda njaa, lakini watoto wakapate kushiba. Ukalitazame kanisa, ukawatazame watu hao, Baba, ukasikia na maombi yao wanapokumbusha juu ya madhabahu yako. Baba, ukasikia kutoka mbinguni, wala usinyamaze, ndipo ukatende kwa ajili yao, ukakumbuke utumishi wao. Ninawainua juu ya madhabahu yako katikati ya magumu wanayopita nayo, katikati ya maumivu wanayopita nayo. Usinyamaze wala, Baba, usiwapungukie. Ukawakumbuke na nyumba zao, ukawakumbuke na watoto wao, ukakumbuke na kazi zao. Ninawaombea juu ya madhabahu yako Mungu, ukazikumbuke na alama ambazo wamepanda katikati ya maisha wengine, ukasikie na maombi yao, ukakumbuke na alama walizopanda kwenye madhabahu yako. Ukawakumbuke wala usiwapungukie, ukaachilie ulinzi utoka mbinguni, ukawatetee hata sasa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako juu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninaiweka sadaka yangu juu ya madhabahu yako, ninaomba unibariki, na kwa sadaka hii ikawe ukumbusho juu ya madhabahu yako. Useme na moyo wangu, yale yote niliyofichwa ambayo siyakumbuki, ninaweka sadaka hii kama agano juu ya madhabahu yako. Unikumbushe katika usiku wa leo, ili nipate kusema nao, ili nipate kutengeneza hata yale niliyokosea nikaharibu mbele zako, yakampa shetani uhalali. Baba, naweka sadaka hii na isimame kama agano cha madhabahu yako. Ukaseme nami leo katika jina lako Yesu, sikia kuomba kwangu
na kanisa useme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Meuanza ujumbe huu. Unaweza usiwe mtamu sana, lakini wa maana sana kwa ajili yako. Ujumbe ambao ndio maana hata wengine niliposema omba, kuna watu wanashindwa kujua neno la kuomba. Juma hili Mungu akusemeshe, Mungu akutendee, wakumbuche na wengine madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sinikukaribishe na uweke sasa sadaka yako wakati waimbaji wanaimba. Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite Yesu. Unapowazuru wengine naomba usinipite, unikumbuke Yesu. Unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite Yesu. Unapowazuru wengine naomba usinipite, unikumbuke, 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 unikumbuke. Nalitukuzwe, nalihimidiwe jina lako, Mungu mwenyezi, kwa ajili ya uaminifu wako. Asante maana matendo yako ni makuu, tena yasifiwa sana. Litazame kusanyiko la watoto wako, wamenyosha mikono yao, wametoa sadaka. Ipokee sadaka hii, itakubali Mungu mwenyezi. Ukalibariki kanisa, ukawabariki na watoto wako. Tumesema kwa neno lako jioni ya leo, kwa habari ya umuhimu wa kuweka alama. Wewe ni Mungu unayejua kila alama zilizopandwa katika nchi, zinazobeba baraka kwa ajili ya watoto wako. Na kama ulivyosema unikumbushe, watazame watoto wako wanayo mahitaji mengi mbele zako, kumbuka matendo yaliyotangulia. Lakini Baba, tazama ziko alama zinazobeba laana na vifungo kwa ajili ya watoto wako. Ukawakumbuke na kuwaondolea kila laana na kila mikosi na kila alama zinazowatambulisha kwenye mateso na taabu. Ya majira haya ya majira ya kuinuliwa, ukalibariki kusanyiko, ukawabariki watu hawa katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za Mungu. Na Bwana Mungu awabariki na awalinde. Bwana waangazie uso wake na wafadhili. Na Bwana wainulie uso wake awape amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimewabarikia hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mgeukie jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Mwambie tena kwa sauti kubwa, hongera kwa kufika. Na mimi nikupongeze hata wewe uliyeungana nasi kwa njia ya YouTube, lakini niendelee kualika. Somo hili ni kubwa na somo hili ni jema. Ziko alama nyingine zimesahaulika ambazo zimebeba nguvu
ya wokovu kwa ajili ya watu. Majira haya Mungu akukumbuke. Lakini ziko alama zimebeba laana nyingine, wala sio wewe, kwa kwa watu walifanya, zimebeba maumivu na laana kwenye maisha ya watu. Majira haya Mungu akuondolee hizo alama, lakini akubariki. Lakini katika yote Mungu akukumbushe utumishi aliouweka katikati ya maisha yako, ili majira haya yawe majira ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumika kwa amani, tumika kwa moyo, tumika kwa furaha, na Mungu atakuongoza. Mungu awabariki ninyi nyote, na enendeni kwa amani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewabariki hivyo, na enendeni kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tukutane kwa siku ya kesho. Amen. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Hey, siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Siwezi, siwezi.